Ndio, fali ya tafadhali bashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika, no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini taarifa hizi bwana pia zinapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno. Kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, Jaba wanasafirisha mara 4 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo fanya maamuzi sasa ili mzigo wako ufike kwa wakati na usahihi mkubwa. Uko vizuri Steven Mwana Mapunda? Mimi niko sawa bin sawia. Mambo ni mengi kweli kweli. Muda mchache. Yes, lakini muda huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Na si taarifa bora tu, kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Kabisa. Sasa taarifa kubwa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wao wa marejeano dhidi ya Al Masry. Umeelewa vizuri Wamewaalika vizuri watu wawili ambao wanaamini hawa wanaweza kuongeza kitu kwenye huo mchezo. Sababu mpaka ukimwalika mtu tafsiri yake unaona huyu atakuwa na impact kubwa kwenye tukio husika. Amealikwa mheshimiwa, unaelewa vizuri mheshimiwa Chacha kuwa mkoa wa Tabora. Lakini pia amealikwa rais wa mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, Bwana Wallace Karia. Hawa watu wana impact gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, mchezo ambao utapigwa tarehe 9 Benjamin Mkapa? Binafsi wewe Steven Mwana wa Mapunda, nini hasa ambacho unakiona kama impact? Kwa sababu watu wengi wanajiuliza mbona wamewalika hawa watu, mbona ukitazama hawa watu hawana impact yoyote kwenye huo mchezo. Simba wamelenga nini hasa? Mimi nikakosa majibu. Wewe majibu unayo na hoja za watu zimekaaje hizo? Katika hili Simba kuwaalika hawa watu wawili katika moja ya mistake kubwa ambayo Simba wameweza kuifanya kuweza kuwaweka hawa katika mchezo huo wa marejeano dhidi ya Al Masry. Kwa sababu kwenye kuwaweka hawa katika huo mchezo kwanza kuna kwenda kuwasha moto ambao ulikuwa unaelekea kufifia. Ndio. Na kila mmoja anafahamu kwamba Simba Sports Club ipo kimataifa, inawakilisha nchi. Ndio. Lakini pia mara nyingi sana kumekuwa na hamasa kutoka kwa viongozi wa serikali, hamasa kutoka kwa wadau wa soka kwamba sote tuungane tuwe kitu kimoja kuweza kusapoti taifa letu. Na kwa kuwaita hawa watu wawili, moja kwa moja Simba wametangaza ubaya ubwela na Dar es Salaam Young Africa. Kwa sababu Young Africa kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na sitokubaliana nao, sitokuwa na maelewano mazuri kati ya Wallace Karia pamoja na Mheshimiwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Mchezo uliomalizika wa Tabora na Dar es Salaam Young Africa yaliibuka mengi sana. Yaliyoibuka hayo, mojawapo ya kichocheo ni mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kuweza kutoa shutuma za rushwa, kuweza kutoa shutuma mbalimbali za kupangaji wa matokeo nje ya uwanja, na kwa ushahidi wa kwamba kuna wachezaji wanatumiwa message, kuna wachezaji wanapigiwa simu. Haya ni maneno ambayo yalitolewa na mkuu wa mkoa. Na msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe alitoka hadharani na kuja kusema kile ambacho aliweza kumjibu mkuu wa mkoa. Baada ya mchezo usiku wa manane, tena usiku sana, Ali Kamwe anashikiliwa na polisi, anawekwa ndani. Katika hali kama hiyo, ina maana kwamba Dar es Salaam Young Africa na mkuu wa mkoa wa Tabora tayari hapo kuna kitu ambacho sitokubaliana nao. Na Simba wao ni watani wa jadi wa Dar es Salaam Young Africa, lakini sio mahasimu kama vile watu wengi wanavyosema. Kwa Simba kuweza kuwaalika hawa watu kuja katika jambo lao, ina maana kwamba tunawaweka mbali Dar es Salaam Young Africa katika ili msijishughulishe na chochote kwenye kutusaidia sisi. Ikiwezekana Yanga fanyeni mnaloweza kufanya, sisi tusiende nusu finali. Hiyo ndio tafsiri ambayo imeweza kufanyika hapo. Kwa sababu sioni msaada kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa kwa Simba kwenda hatua ya nusu finali. Sioni katika hiki ambacho wameweza kukiongeza. Kwanza utani wao wa jadi, lakini pili kwenda kuongeza watu ambao wameweza kutia pilipili kwenye kidonda. Wallace Karia hakuna ambaye anaweza akapingana na mimi kwamba
katika sakata la dabi moja kwa moja yeye hakuwa upande wa Dar es Salaam Yanga. Na mahusiano unaweza kusema ya Wallace Karia kama rais wa mpira wa miguu Tanzania na klabu ya Yanga hayako vizuri. Hayako vizuri kabisa. Kwa hiyo katika hili ambao wamelifanya yani hapo unarejea katika ule wimbo ambao walikuwa wameuimba, hili limeniumiza sana katika hili nimeumizwa. Kwa hapa ina maana Dar es Salaam Young Africa sasa hicho kiwimbo kinakuwa kinaimbwa sana wakiwa wanasubiria wanasubiria kwa hamu siku ya Jumatano wao pia wakajaze kwenye kijukwaa chao wavae nguo za Waarabu ili waweze kuwaumiza na wao. Lakini unafikiri kwa hiki ambacho kinaendelea kina manufaa yote kwa Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu pia nilipata kupiga story na baadhi ya wadau wanasema ya Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanahitaji utulivu mkubwa sana. Hawakutakiwa kuvuruga huu mchezo. Huenda watu waelewe kwa nini Simba wanauvuruga huu mchezo. Unaelewa vizuri kwa maana Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa wameambiwa wasaidiane, washirikiane. Unaelewa vizuri na kama utaki kumsaidia mwenzio basi kaa pembeni. Ili kwa hiki kinachotokea ni kama vile wanamsho Young Africans na wao. Unajua ni ngumu kuelewa. Yaani kuelewa kama una moja ni ngumu. Lakini kuelewa. Mimi na wewe leo hii tumeambiwa kwamba tusifanye vipindi. Ndio. Unaelewa vizuri? Mimi siwezi kufanya kipindi na wewe. Ndio. Tuko kwenye ofisi moja kubwa na wote tunataka maokoto. Yaani wewe upate na mimi nipate. Kwa hiyo utakuwa unafanya Florence na mimi nitafanya labda tufanye na Michael Miava. Mimi nitakuwa nafanya naye kipindi. Unaelewa vizuri? Wewe na Florence. Lakini ikifika wakati Florence analeta dharau kuhusu wewe, mimi sitakubali. Hata kama tuliambiwa tufanye kwa ajili ya maslahi ya nini? Ya kampuni. Yaani mimi na wewe ni watani wa jadi. Kabisa. Wewe uko na Florence na mambo yenu na mimi na Michael Miava na mambo yetu. Kabisa. Lakini sasa baadaye Florence akija kutia maneno yake nongwa, lazima mimi nidili na wewe. Hiyo sio. Sababu mimi naona unyonge na hii inaharibu kwa sababu Simba kumbukwa na mlima mkubwa Ni kweli kabisa. Hii sasa tunatafsiri vipi kuelekea kwenye game husika? Hii tafsiri yake ni kwamba upande wa hamasa Simba Sports Club badala ya kuona kwamba wanaweza kufanikiwa wanakwenda kufeli zaidi kwa sababu mambo ya ufundi tunamwachia Fadru pamoja na benchi lake lote la ufundi. Lakini linapokuja swala la hamasa nje ya uwanja maana kwamba hii ni idara ya habari pamoja na management zipa ya Simba. Sasa management ya Simba inahitaji support kutoka kwa watu ambao ni Simba na wasiokuwa wana Simba. Lakini wanapokuja kuweka tabaka ambalo linakwenda kuwatenga watu ambao si Simba katika kutoa support kwa namna moja au nyingine inazidi kuweka wakati mgumu zaidi kwa upande wa Simba. Na ukiangalia mara zote tumeona mawaziri wametoka hadharani kusema kwamba Yanga msaidie Simba, Simba msaidie Yanga. Na kama unakumbuka hata huyu Wallace Karia huyu mwenyewe alishawahi kusema katika mechi ya Simba basi kama sisi ni Simba tutavaa Simba, lakini kama mechi ya Yanga kama ni Yanga tutavaa Simba. Tukamrekebisha wala akarudia tena. Kwa hiyo hivi vyote vinatembea kwa wana Yanga kuweza kukumbuka kwamba ni kwa namna gani Wallace Karia amekuwa ni mwiba upande wa Dar es Salaam Young Africa. Mheshimiwa Chacha pia amekuwa mwiba kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo inaleta ugumu mkubwa sana kuelekea katika hii mechi katika support kutoka nje ya uwanja bwana Sisco. Ndio. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunatarajia kuona mambo yanaweza yakawa magumu kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ni kama vile wanataka pia kununua tena ugomvi na Young Africans. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema hivyo, huenda usielewe ugomvi gani, Yanga anaweza kufanya nini, lakini sisi watu wa mpira tunakielewa hiki ambacho kinakwenda kununuliwa. Unaelewa vizuri yani kumuita mheshimiwa Chacha kama mgeni rasmi unakwenda kuwachokonyoa Young Africans. Kumuita rais wa mpira wa miguu ambaye kwa namna moja ama nyingine Young Africans hawana maelewano mazuri kwa tukirejea lile sakata pia la dabi unaenda pia kuchokonoa mioyo ya Young Africans. Kwa hiyo hapa Young Africans na wao wanasema kama ubaya ubwela basi na sisi tufanye udugu mala. Kabisa. Achulile kachola. Kabisa. Alongile kadiona yeye. Mambo mazito kweli kweli. Mimi naitwa Sisco, niko hapa Steven Mapunda, tumezungumza mengi na mazuri, tusubiri kuona je hili jambo litakuwaje baada ya dakika 90 tarehe 9 si mbali. Kwaheri.